wata asia kwa walimwengu wote, kwa sababu Bwana Muhammad hakuja kuwa ni wa Waislamu tu. Bwana Muhammad alitumwilizwa kwa ulimwengu wote, wa mwanzo na wa mwisho. Yeye ndiye mtume wa mwisho, na kitabu chake Qur'ani ndicho kitabu cha mwisho. Kwa hivyo hatuna budi sisi Waislamu na wasokuwa Waislamu wa hapa ndani ya Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, kusimamia na kuweza kuchukua darsa kutoka katika mafunzo ya maisha matukufu na mema na mazuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio sisi leo hapa tukaungana na ndugu zetu wa Masjid al-Ghadiri Kigogo, pamoja na mashehe mbalimbali wa madhehebu yote ya Waislamu, na ndugu zetu pia wengineo wasiokuwa Waislamu, kutoa mkono wa taazia kwa walimwengu na kwa Ahlul Baiti na kwa watu wa nyumba ya Bwana Mtume na kwa maswahaba na watu wote, kuwapa mkono wa pole wa taazia, kukumbuka azaa kubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Karibuni ndani ya msikiti wa Ghadir hapa Kigogo, muweze kupata mafunzo na masomo na madarasa yatakayokuelezwa na mashehe wa Waislamu wote, na pia wengineo wasiokuwa Waislamu tumewapata hapa. Kila mmoja atatabaruk kumzungumzia Bwana Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.